Kwa upande mwingine, elimu ya kidato na cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 1090 na kidato cha sita ni takriban 1056 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Tuna imani na Samia. Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Mheshimiwa bunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi, habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi. Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Waziri, rudia kidogo hapo. Mheshimiwa Speaker. Kwa sasa tuna takriban wanafunzi 1090,825 wa kidato cha tano na wanafunzi takriban 1056,880 wa kidato cha sita. Mahitaji ya fedha ni takriban shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Kwa hatua hiyo, elimu bila ada itakuwa kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita. Serikali itajipanga kuangalia namna ya kusaidia vyuo vya kati kadri hali ya uchumi itakavyokuwa inatengemea.